Ameenda wapi huyu mtu? Huyu mtu ameenda wapi? Ameingia na wapi? Ai. Dama wewe. Oi. Tushike njia tuweza mpata huko mbele mbele huko. Ni kweli. Twenze tu. Hiyo ndo njia pekee hapa. Asante sana dadangu kwa kuniokoa. Maana leo ndio ilikuwa mwisho wangu. Samahani, sikuwa nimejitambulisha awali. Naitwa Zuhura. Na pole kwa leo kukuja. Nishapoa. Ila sijui kama nitajinusuru vipi ili niweze kuishi kama zamani. Cha msingi kwa sasa ni bado unapumua. Hayo mengine usiwaze sana. Sawa kakangu. Asante sana Zuhura kwa kunifariji. Dada Masika, kulikoni? Mbona ni kama umeona jini? Nimekutana na watu wengine wamebeba silaha na walikuwa wanataka kunibaka. Na wanakuja na hii njia upande wa kwetu dada. Isihaka na Masika. Jificheni. Hao wengine niacheni mimi. Amini unempenda na wanawake anempenda pia na siku zinakwenda Nata yule anempenda na wanawake anemwita dia haya mapenzi mwanakwenda Kaila Kaila hivi husikii Kandaro anakuita Aha Rehema hebu niache Kama una huruma sana nenda kamsikilize wewe basi. Amini unampenda. Ah, Kaila. Ufanye vizuri naye. Mwenzako anakuita, nenda usikize. Sababu mtu hakatai mwito ila anachoitiwa. Yule mtu nilimwambia simtaki ila nangangania tu. Sisemi kitu mimi. Haya. Nani yale yale mapenzi ya lote sana. Kaila, nampenda sana. Ila anautesa moyo wangu anaumiza mno kwa mwezio ama kwa video usione mtu analiaga ukadhani ni utoto mapenzi na vingi vituko nyingi changamoto ona ukimpata na kudhani mganga ile kazi tulipokuwa tumeianza Aliponyoka na kukimbia. Kisha mganga, tulichokutana nacho porini, wakati tukimtafuta, kitu cha ajabu sana. Mlikutana na jini wa kike? Mganga, umejuaje? Mjue tayari, mlishakosea masharti. Na kila mlichokutana nacho. Sio kitu cha kawaida.
Nawaambia mimi, na nisipowasafisha mnakufa. Mganga, kufa tena? Mganga, tusafishe basi mganga. Tulia kijana, tulia vivyo hivyo. Sio rahisi kama mnavyofikiria. Ndio niwasafishe, mnahitaji kulala na maiti. Mmenielewa? Na mbona una raha? Rehema, wewe acha tu. Yaani nimeamini kweli mapenzi kizungumkuti. Ah Ndaro, mbona unasema hivyo mpenzi? Wewe Rehema, si nilikukataza usiniite hivyo. Nani mpenzi wako? Pole Ndaro, sitairudia tena. Ile ukikae ukijua mimi nakupenda sana. Hivi rafiki yangu, umezisikia habari za hapa kijijini kuwa kuna wahalifu sana? Ah, bado sina haja kuzisikia bana. Sawa, tuachane nayo. Vipi kuhusu penzi wako Sauda? Ushapata habari zote? Mpaka sasa sijafanikiwa kujua alipo mpenzi wangu. Nimemtafuta sana bila mafanikio. Sijui alienda wapi. Dume, nina imani ipo siku utafanikiwa kujua alipo. Abu rafiki yangu, roho yangu inaniuma sana. Nampenda sana Sauda wangu. Huko aliko sijui kama ananifikiria. Pole sana dumu. Ila nina imani kila kitu kitakuwa safi. Abu, nini? Abu. Si Sauda yule. Sauda, Sauda.